isipokuwa wachache ambao Mwenyezi Mungu amewarehemu. Anasema mshairi wa Kiarabu, yasuru almar'u ma dhahaba al-layali wa kana dhahabuhunna lahu dhahaba. Mja anavyoona jinsi masiku yanavyokwenda huwa anafurahi, na hasa mfanyakazi na hasa mwanafunzi. Mfanyakazi kadiri ya siku inavyoondoka anafurahi, kwa sababu anaona anaenda kufika mwisho wa mwezi akapate nini? Mshahara wake. Na mwanafunzi anapoona jinsi masiku yanaondoka na ikhtibari zinafanyika, anapanda class, anafurahi kwa sababu anaona anaenda kumaliza nini? Chuo. Wa kana dhahabuhunna lahu dhahab. Lakini anasahau kwamba kuondoka kwa masiku ndivyo na umri wake unakwenda unaondoka. Hilo analisahau. Wakati alitakiwa kila mmoja kadiri siku moja inapoondoka ujihitamu, ujue kwamba imekwenda na sehemu ya umri wako. Lakini la ajabu, mfanyabiashara, kwa sababu kawaida kila mfanyabiashara yeyote yule huwa hapendi kuhomba. Kila mfanyabiashara anapenda apate nini? Faida. Kwa hiyo anapokuwa anafanya biashara yake akagundua kwamba mtaji alioanza nao umepunguka, huwa anafanya juhudi kubwa na hesabu za kina, anajihitamu ili mtaji urudie kufanya nini? Kuongeza. Kunako mahali juhudi wanazifanya, kunako umri wengi wameghafilika, isipokuwa wachache ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia. La pili, ninakuhusia bila kuisahau nafsi yangu. Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema wanachuoni, inna Allaha khalaqal khalq fa ahsahum adada wa qasama arzaqahum falan yansa minhum ahada. Allah Subhanahu wa Ta'ala alituumba viumbe tabaka kwa tabaka. Kuna tabaka ya binadamu ndio tunaita watu, kuna tabaka ya majini, kuna tabaka ya minyama, na kwenye hii minyama kuna minyama ile ya porini, kuna minyama hii tunafuga nyumbani, kuna minyama inayoruka, kuna minyama inatembelea matumbo, kuna minyama inatembelea miguu minne miwili, kuna minyama hata mingine huwezi kuiona isipokuwa kwa kutumia mikroskopu. Lakini kila alichoumba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hizi tabaka zote, kila kimoja Allah Subhanahu wa Ta'ala alikiandalia riziki yake. Hata alhitanu fil bahri, hata samaki kule chini kwenye maji, riziki yake Allah hakusahau, aliandalia. Hata alwalad fi batni ummi, hata mtoto ambaye yuko ndani ya tumbo la mama yake, riziki yake Mungu hakumsahau. Kila kimoja Mungu alikiandikia riziki yake. Ninakuhusia bila kuisahau nafsi yangu, usichokeshi nafsi yako kwa kuitafuta riziki yako katika njia ambazo hajaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usitafuti katika njia za haramu. Riziki yako aliyokuandalia Mungu haiwezi kuwa katika njia za haramu, itakuwa katika njia za halali. Sikitiko ni nini? Binadamu wengi wanapokuwa wanatafuta, wengi isipokuwa wachache ambao Mungu amewajalia, huwa hawajihitamu riziki yao wanaipata kwenye njia gani, amina alhalal au min alharam, hawapo. Kikubwa yeye afanye nini? Akusanye. Okopa kitu kama hicho, usiangamizi nafsi yako, kwa sababu desturi na kanuni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila riziki ambayo liipata kwa njia ya halali, elewa vyema, Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya kiyama atakuuliza kwayo. Kila ambayo ulipata kwenye njia ya halali, Allah atakuuliza kwayo na atakulipa kwayo kama ulitumia katika njia nzuri. Na kila ile uliyoipata njia za haramu, elewa ya kwamba kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atakuhesabia kwayo. Akipenda Mwenyezi Mungu atakuadhibu kwa kuwa ulimkosea, na akipenda Mwenyezi Mungu atakusamehe kwa sababu ni moja miongoni mwa sifa zake, anamsamehe amtakaye na anamwadhibu amtakaye. Usia wa mwisho, kadiri masaa yanakwenda, kadiri masiku yanasogea, ndivyo kila mmoja wetu anasogelea kifo, ndivyo kila mmoja wetu anasogelea
siku yake ya mwisho. Kikubwa ni nini? Ni kila siku usikubali siku yako imekwisha isipokuwa umejifanyia hesabu mwenyewe. Kama patakuwa kuna mapungufu, tubu kwa Mola wako na ujikosoe, na kama utakutana uliitumikia vizuri, kwa maana ulimikiza thawabu na ibada, mshukuru Mola wako na uweze kuzidisha. Ndugu zangu Waislamu, kawaida ya wakati unatupa mafunzo yaliyokuwa mengi, na wakati huwa hauwabadili watu, lakini kawaida ya wakati huwa unakuja kuwadhihirisha watu na kuwaweka wazi kwenye macho ya wenzao. Kimuona mtu mwaka jana, mwaka juzi, miaka imepita, ulikuwa unamjua ni mpole, ni mtaratibu, lakini leo nakutana ni mkaidi, ni jabari, usisemi kwa sababu kawa hivi ndio maana kabadilika. Hiyo hali unayoiona ndio uhakika alivyo, lakini wakati umemfichua. Na ndio maana ukiona baadhi ya watu walikuwa karibu na wewe na huja wakosea, wakaamua wao wenyewe kukukimbia, pengine umefanya na juhudi kutaka tena uwakurubie na uwasogeze karibu yako, lakini wakawa hawako tayari, usilii sana wala usisikitiki sana. Inawezekana ikawa ni neema kwako kuondoka kwao, sababu wewe haujui, lakini Mwenyezi Mungu anajua. Yape muda pamoja na wakati, itafikia wakati utakuja kuelewa kama kuwapoteza watu hao kwako ni neema, au kama kuwapoteza watu hao kuna kwa uhai wako ni mtihani. Kwa nini ndugu yangu? Kwa sababu kawaida ya adui wa kila mtu, adui wa sawasawa, anapotaka kukufanyia vibaya, huwa haji kukufanyia vibaya akija na silaha, kwamba atakuja na panga au atakuja na rungu au atakuja na bunduki. Hapana. Lakini maadui wa sawasawa anapotaka kukufanyia kibaya, huwa anakuja karibu yako na ulimi mzuri na maneno mazuri, kisha mpaka inafikia wakati wewe unamzania kwamba ni mwema kwako, kumbe maskini ya Mungu ana nia mbaya. Na ndio maana narudia kule niliposema, tunaishi zama za fitna. Waweza ukamdharau mtu ukasema ni mchafu, kumbe akawa ni mcha Mungu. Na waweza ukamsifia mtu ni mcha Mungu, kumbe akawa ni zindik, mtu mchafu zaidi. Kikubwa ni nini? Tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Tuujenge urafiki na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Tumkurubie Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Tuyatekeleze yaliyokuwa mema sana. Tukiupata ucha Mungu, Allah atatupa furkan. Allah atatupa kipambanuo cha kujua kutofautisha kati ya batil na haki, cha kujua kutofautisha kati ya mchafu na mzuri. Ameahidi hivyo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika suratul Anfal. Baada liyadhi bihi mina shaitani rajim, Mwenyezi Mungu amesema, ya ayyuhalladhina amanu in tattakullaha yaj'al lakum furqana. In tattakullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadli al-azim. Enyu Islam, mkimcha Mola wenu kweli wa kumcha, yaj'al lakum furqan, Allah atakujalieni, atakupeni kipambanuo ambacho itakuwa ni kipaji amekupeni cha kuona haki na batili na kujua kuitofautisha. Wa yukaffir ankum sayyi'atikum, na Mwenyezi Mungu pia baada ya kuwapa hicho mkimcha, atakufutieni madhambi yenu makubwa makubwa. Wa yaghfir lakum, na yale madogo madogo atafuta, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa fadhila. Na bila shaka kama Waislamu, fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala tunazihitaji. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala asitufishi isipokuwa ameturidhia, na atujalie siku ya kiyama pepo ya Firdaus iwe ndiyo mafikio yetu. Allahumma, inshallah tusome. La tataakhar. Ukumbuka polisi? Naam, iko.
Sijui wewe soma tu. Wamekunyima. Sallallahu alayhi wa sallam. قال المؤلف رحمه الله نعم يقول الطبري في تفسير آية الفقرة المتقدمة أولئك أصحاب النار يعني أهلها الذين هم أهلها دون غيرهم المخلدون فيها أبدا بلا غير أمل ولا نهاية نعم Tuko tunasoma almatlabu thani hukmu alkufri alakbari wa ahlihi fi alakhira, hukmu ya ukafiri mkubwa na wale watakaokuwa na ukafiri huo siku ya mwisho. Na dalili ambazo tu muhimu ni dalili min alkitab ay min alquran alkarim. Na hapa tulikuwa tumefikia kwenye aya hiyo ambayo imamu almufassirin alimamu tabari kwenye tafsiri ya aya hiyo katika surati al-Baqara anasema Sheikh kauli yake Mwenyezi Mungu ulaika ashabun nar, hao ambao waliokufuru ni watu wa motoni. Maana yake nini? Sheikh anasema yani ahluha alladhina hum ahluha duna ghayrahum, kwamba hao ni watu wa motoni, ndio watakuwa watu wa motoni kabisa, si wengine isipokuwa hao, na umo wataishi emo milele milele, kwa maana wala nihaya, yani wataipata adhabu ambayo haina mwisho. Maana yake ni adhabu daim, adhabu ambayo itaendelea na itadumu. Ndugu zangu Waislamu, adhabu ya motoni, Mwenyezi Mungu atulinde Waislamu wote na moto wa Jahannam, amin. Kwa wale watakaoingia motoni, Mungu atuepushe sisi na familia zetu na Waislamu wote kwa jumla. Adhabu ya motoni itakuwa tofauti. Kuna wale ambao wataipata adhabu kali kuliko wengine, kali kwa maana ya ukali kuliko mwingine, na hao ni wanafiki. Na wanafiki sio katika makafiri, wanafiki ni wale ambao wanadai Uislamu uinje wao, lakini ndani ya nafsi zao ni makafiri. Hao Mwenyezi Mungu ameahidi kwamba ndio watakuwa chini kabisa, yani mwisho kabisa wa shimo, kule chini ambako kuna moto mkali. Allah amesema innal munafiqina fi darki asfali minan nar walan tajida lahum nasira, hakika wanafiki watakuwa chini mwisho kabisa ya moto, na kama hawatopata kitakacho waokoa. Kisha patakuwa adhabu pia ambayo itawagusi makafiri, alikhtilafi asnat fi, sawa na tofauti na ukafiri wao ulivyo, kama tulivyotaja Mayahudi, Manaswara, Majusi, Abdatul Authan, wale wanaoabudu masanamu na wengine washirikina mnaita nyinyi, na wao adhabu itakuwa ni khalidina fiha, milele hakuna kupunguka. Kisha kutakuwa tabaka nyingine ya wale watakayoipata adhabu kwa muda atakaoupangilia Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na makosa yao, lakini adhabu hiyo kwao haitokuwa milele uhai wote. Mwenyezi Mungu ataenda anawatoa mmoja baada ya mwingine mpaka pale motoni hapatopagia isipokuwa makafiri peke yao. Na hao ambao watatolewa ni wale ambao tunaita al-unswatu min al-muslimin, wenye madhambi katika Waislamu ambao Allah hatowasamee, atawaadhibu, kisha itafikia wakati atawatoa na motoni hapatobaki isipokuwa makafiri. Na ndio maana tunapenda kuambia wanafunzi wetu kwamba watu wailinde sana tauhid, tukimaanisha kwamba watu waulinde sana Uislamu, wautendeye haki Uislamu. Ukipata bahati ukafa huko Muislamu, hata kama utakuwa na madhambi, lakini duna shirki, madhambi yako hata kama yatakuwa ni makubwa aje, lakini yasiwemo shirki, elewa vyema tu, itafikia wakati Mwenyezi Mungu atakutoa motoni kama atakavyo kukadiria uingie katika moto wake. Ndio maana kuwa uko Muislamu ni neema. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hiyo, na tumuombe asitufishe isipokuwa tuko Uislamu. Naam. Waqala rahimahullah
في تفسير آية المائدة. نعم. والآية التي تليها من سورة وهي قوله تعالى. نعم. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة. نعم. نزاني هوا فقط كان شيء توامو. Wale ambao wanadai kwamba hakika Mwenyezi Mungu ni watatu. Kifaransa mnasemaga la Trinité. Kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu wanaita wa Roho Mtakatifu. Mungu amesema hapa hao wote wanao hiyo itikadi. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalath. Wote wenye huko na hiyo itikadi ya uungu mtatu wote hao ni makafiri. Kwa hakika wamekufuru. Naam. فعم بالوعيد ذكره كل كافر نعم. يعلم المخاطبون بهذه الآيات نعم. أن وعيد الله قد شمل كلا الفريقين من بني إسرائيل نعم. ومن كان من الكفار على مثل مثل الذي هم عليه نعم. شيخ بسمه قم بيقول تياري نأهادي نأهادي أميتوا الله سبحانه وتعالى البسمة لقد كفر الذين قال wa hakika wamekufuru wale wote wanaodai kwamba Mwenyezi Mungu ni hao watatu. Na mkumbuke kwamba katika sifa yake Allah, inna Allah la yukhlifu wa'ada, Mwenyezi Mungu kamwe haendi kinyume na ahadi aliyotoa. Kila alichoahidi Mwenyezi Mungu lazima akitimize, kila alichoahidi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo madamu aliahidi kwamba makafiri sehemu yao nyeti wataishi ni wapi? Motoni. Basi hilo lieleweke kwamba hao hiyo itakuwa ni adhabu yao, na hiyo haijakusudia tu Bani Israel, la, kila yoyote ambaye atakufa ni kafiri, haamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, hata kama atakuwa sio katika wana wa Israeli. Na waqala Ibn Kathir rahimahullah fi tafsiri ayatul bayyinah naam, yukhbiru ta'ala an ma'alil fujjar, an ma'alil fujjar min ahli alkitab, min ahli alkitab wal mushrikin naam. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya ya sita suratul bayyina, vijana wengi tunaita lam yakun, Allah anatueleza mafikio ya watu wachafu miongoni mwa Mayahudi na Manaswara na washirikina na wale wote watakaoenda kinyume na sheria yake Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo yuko ndani ya Qur'ani, na sheria yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ambayo walikuja nayo mitume waliotangulia. Mwenyezi Mungu anaeleza annahum yawmal qiyamati fi nari jahannam khalidina fiha, kwamba hao wote waliokiuka sheria yake Allah siku ya kiyama wataingia katika moto wa jahannam pazito, khalidina fiha, na umo wataishi emo milele. Yani ile neno khalidina fiha maana yake ai makithina la yahuluna anha wala yazuluna, naam, kwamba wataishi emo milele na hawatobadilishiwa wala hawatotolewa emo. Uzangu Islam, atakayeingia motoni katika makafiri hatotoka kamwe. Na motoni kama tulivyoambiwa na Qur'ani tukufu, ndani ya moto hakuna uhai wala hakuna kifo. Ndani ya moto hakuna uhai wala hakuna nini? Kifo. Kuna nini sasa? Hakuna uhai wala hakuna kifo. Kuna nini? Mnavyofikiria kuna nini sasa? Mzee anasema kuna adhabu. Ndio anasema. Ni kweli kuna adhabu tukatai. La yamutu fiha wala yani hawatopata uhai wala hawatokufa. Watakuwa mahali gani? Ndio maana msitafuti kuchokesha uchavivini. Mnachokesha nini? Si mtawaona. Na sio lazima mpaka muingie. Hapana. Mwenyezi Mungu atulinde na moto wa Jahannam. Naam. Mtawaona wale watakaoingia motoni, mtawaona siku ya kiyama, baada ya kuwa wapepuni wameingia pepuni, Mungu atujalie miongoni mwa hao, na wa motoni wameingia motoni. Allah subhanahu wa ta'ala kwa uwezo wake atatia kama ukuta, kama ukingo, kati ya watu wa motoni na watu wa peponi. Wa huku wanawaona wa kule, na wa kule wanawaona wa huku, na starehe huku pepuni haiingii kule motoni, na joto na shida na matatizo ya kule hayaingii huku pepuni. Na mtapewa fursa ya kuongea, masauti ya kule wakikuulizeni mnawasikia vizuri na mnawajibia, na nyinyi mkiwauliza wanawajibia. Kwa hiyo mnawaona wanavyoungua na mnawauliza, ma salaka kum fi sakar, jamani kipi kimekupelekeni mpaka muingie katika moto wa sakar? Ni kwa nini?
na wao wanajibu qalu lam nakum minal musallin, kule duniani tulikuwa hatusali, wala lam nakum nut'imul miskin, wala tulikuwa hatuwalishilizi maskini. Nyie mnawasikiliza kabisa, wanajibu yote, tulikuwa hatusali wala tuwalishilizi maskini. Na wakati mwingine na wao wanawaulizeni huko, wao wako kule na wenyewe wanawaulizeni, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratul A'raf, na wenyewe watainua sauti wakiulizeni, an afidhu alaina min almai au mimma razakakumullah, jamani tumiminieni basi maji, tunaona mko napata vinywaji, tupeni basi hata maji na sisi tunywe, au katika hivyo ambavyo Mwenyezi Mungu amekuruzukuni, tunaona mna matunda hapo, mna misosi, mna nini, tupeni. Na hawa huko wanajibu qalu inna Allah harramahuma ala alkafirin, hivyo mnavyoomba vinywaji au riski Allah ameviharamisha kwa nyinyi makafiri, huko haviji. Na wakati mwingine hawa huko wanauliza kule, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wanada ashabul jannati ashaban nar, watu wa peponi wanawauliza wale wa kule wa motoni, an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqa, sisi huku peponi tumeyakuta yote ambayo Mwenyezi Mungu aliyotuahidi kupitia mtume na Qur'an, tumekuta ni haki, ni ukweli mtupu. Hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum haqqan qalu na, na nyinyi vipi huko wazee, yale maswala tuliambiwa kuna moto huko na waunguza, na ukiwachoma kwamba unakula minofu yote, na minofu ikiisha, Allah ameahidi hivyo katika suratu Nisa, kullama nadjat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuku al'adhab inna Allah kana azizan hakim, kadiri ya jinsi moto unawachoma unamongonyoa minofu yote mpaka unabakia maskeleti vikang'aa, Mungu anasema badalnahum juludan ghayraha, tunawavisha zingine ngozi, tunawavisha mwili mwingine, malengo nini? Liyadhuku al'adhab, ili tu adhabu izidi kufanya nini, kuendelea. Wallahi hali ngumu, na ndio maana tumombe Allah tuingie peponi bila kupita moto. Watu mnaongea wazee, ewa na wewe uko huko, ewa na ewa na wewe uko huko, ewa kwa nini na tulikuwa tunadhamu na darasa wote. Mungu atulinde, ewa wewe sio ulikuwa unatutolea mawaidha wewe. Wakati mwingine majibu yanakuja, yeye nilikuwa nawakumbusha mema na wakataza mabaya, lakini mimi nilikuwa siyafanyi. Hali kama hizo, na wengine watakaojaliwa, unatizama labda au muoni vizuri, unatafuta kule peponi jamaa yako uliokuwa unampenda mapenzi ya kweli, haumuoni peponi, haumuoni motoni. Wakati wa shafaa utakapofunguliwa wa kuteteana, unaomba na wewe unaomba, ya Rabbi Mola wangu, nilikuwa na jamaa yangu fulani duniani, tulinyimana usingizi, tulipendana kwa ajili yako, ya Rabbi simuoni peponi, anaweza kuwa yuko wapi? Labda majibu yanakuja, yuko motoni katika moto fulani. Ya Rab, na kuomba kwa utukufu wako, nijalie ya Rabbul Alamin, kwa huruma wako, wa anta arhamur rahimin, alikuwa rafiki yangu, alinilinda, alinifadhili, na kuomba Mola wangu, niletee naye huku, niletee naye huku. Kuna wale wataomba na Mungu atawakubalia. Unatolewa kule kwa utetezi wa mwenzako, unaletwa peponi. Al-Imam Ibn Qayyim al-Jawzi rahmatullah alayhi, katika vitabu vyake vingi, ukisoma mara nyingi kwenye safa ya mwisho mwisho huku, vitabu vingi unakuta ameandika, anasema ndugu zangu wote mtakaosoma hivi vitabu nilivyoandika mkastafidi navyo, mkinikosa peponi na kuombeni kwa ajili ya Allah, mniombee Allah subhanahu wa ta'ala nitoe huko mkono wa kusoto, ili nije kuwa na nyinyi huko peponi. Tazama walivyokuwa masalafu swale, pamoja na kazi nzuri walifanya kwenye dini, lakini wana hofu na nafsi zao katika swala la kuingia wapi? Peponi. Sio sisi wa leo, sio sisi wa leo. Ndugu zangu Islam, pepo wallahi ni neema Allah iliyokuwa kubwa. Wa peponi wameingia peponi, wa motoni wameingia motoni, kisha ule ukuta unawekwa pale, mnaonana hivi, unawaona wa kule na wa huku, na wa kule wanaponeni, starehe ya huku haingii kule na tabu ya kule haingii huku kwenye watu wa peponi, na maisha kama tulivyosema yanaendelea kama kawaida. Hakuna tena masuala ya ibada, hakuna.
ni starehe kwenda mbele. Mungu atujalie pepo iweze kumfikia yetu. Naam. Wa manatil ayatu bayani jazail kufar min almushrikin wal munafiqin. Naam. Wa ahlul kitab wasa'ir al-kufra min ghayrihim. Wasa'ir al-kafara min ghayrihim. Naam. Aya zote tulizozisoma zimeonesha malipo ya washirikina na makafiri na wanafiki. Ndugu zangu Waislamu, hapa nitasimama kidogo. Hakuna mtu mbaya duniani kama munafiki. Ingia aje mu Kirundi. Hypocrite. Mtu mbaya sana. Kimwona mtu anakunafikia ni mtu mbaya sana. Yaani anapokusogelea, unapokuwa naye, anakuonesha anakupenda, anakujali, lakini kumbe ameoza ndani ya nafsi yake. Anakuchukia kuliko watu wote. Afadhali yule anakuchukia na unajua yule ananichukia kuliko yule anakuchukia na huko anakuanikia. Amen. Watu wabaya sana. Na hawa mara nyingi wamejazana katika Uislamu. Na kama tulivyosema, kadiri Uislamu unapokuwa idadi inaongezeka, ndio na watu kama hawa wanafiki wanakuwa ni wengi sana. Mwenyezi Mungu atuepushe na unafiki. Naam, wa ahlul kitab na ahlul kitab au tuseme na Mayahudi na Manaswara, wasa'ilil kafarati min ghairihim. Na makafiri wengine waliobaki ambao hatukuwataja. Mungu anasema nini? Duna muhalladuna fi nari jahannam. Wote tuliowataja wataishi moilele katika moto. Naam. Wa bihadha saraha al-a'imma fi tafsirihim ayati as-sabiqah. Naam. Wa ma jaa fi maanaha min al-ayati al-ukhra. Naam, tafsiri tuliosoma hapa, iwe ya Tabari, iwe ya Ibn Kathir na wengine katika maulama waliozungumza kwenye tafsiri hizi aya, zote zinakuja kuonyesha kwamba atakayekufa ni kafiri, ni haram kuingia peponi, hata kama akiwa ni baba yako, hata kama akiwa ni baba yangu. Ndio Mwenyezi Mungu ameshapanga hivyo, atakayekufa ni kafiri, ni haram, hawezi kuingia katika pepo. Naam. Kama tuchukue katika sunna sasa. Ndani ya Qur'an tumechukua baadhi ya aya, tuchukue dalili pia na katika sunna, katika hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. Kama dalat sunnatu ala dukhulil kuffar an-nar wa khuludihim fiha. Naam, hata ukisoma kwenye hadithi sahihi zilizopokelewa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi zinaonesha wazi kwamba makafiri wataingia motoni na wataishi umo milele. Naam. Faqad kharaja Muslim fi sahihihi min hadithi Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala. Sikiliza hii hadithi ambayo iko katika Sahih Muslim, hadithi iliyopokelewa na sahaba Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab, Mwenyezi Mungu amridhie yeye na baba yake Umar, wote walikuwa maswahaba wili. Anasema kwa hakika alimsikia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema nini? Yadkhulu ahlul jannati aljanna. Naam, wataingia watu wa peponi peponi. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa hao. Naam. Wa yadkhulu ahlun nari nar. Na wataingia watu wa motoni motoni. Naam. Thumma yaqumu mu'adhdhin bainihim. Naam, hapo ndio pazito. Baada ya kuwa hisabu imekwisha. Hesabu imekwisha. Swala ya kuhesabiwa pale yamekwisha. Wa motoni wamejulikana, wa peponi wamejulikana, waliosamehewa wamejulikana. Allah atatoa sasa amri wa motoni waingie motoni na wa peponi waingie peponi. Baada ya kuwa wameshaingia sasa, ngambo zote mbili. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Thumma yaqumu mu'adhdhin." Atasimama mtu mwenye kutoa matangazo. Na huyu atakayesimama hapa bila shaka ni malaika. Naam. Katika malaika wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu atasimama pale aseme nini? Fayaqul ya ahlul janna la maut. Naam, atanadi akiwageukia watu wa mkono wa kulia. Tunaposema watu wa mkono wa kulia, ashabu liamin, kwamba watu wa peponi, Mungu atujalie mbinguni mwao. Atageukia kule awaambie ya ahlul janna. Ya ahlul janna la maut. Enyi watu wa peponi, hakuna kufa. Enyi watu wa peponi, hakuna kufa. Tunapewa information ya kawaida ya kila binadamu, awe shekhe, awe maamuma, awe maskini fakiri, awe tajiri, hakuna mtu anapenda kufa. Hakuna. Ni kwa sababu tu ndio njia Mungu alishaipanga na hakuna pa kuikwepea. Lakini kila mtu anaitwa mtu, hakuna anayependa kufa. Na ndio maana watu tunachoka, tunakimbia na maisha. Ikija maswala tu kwamba yani hapa na huu ugonjwa unaweza kuondoka, mawazo yanakuwa mengi. Sababu hakuna binadamu anapenda kufa. Hakuna hata mmoja. Na dalili walishaitoa watu wengi.
Hata mtu ambaye anaamua kujiua kwa kujinyonga, mara nyingi anaingia ndani, anafunga mlango mwenyewe, na wakati mwingine anachukua kiti kama hiki, anapanda juu, anachukua kamba, anafunga na kufunga, anatia kitansi na anatia shingoni, na pengine ameacha ameandika mwenyewe testament, ila anaenda katizame maiti inapokuwa imekufa, mikono na kuaga wapi? Inatafuta nini ile mshingo? Na yeye mwenyewe ndo alifunga mlango, hataki kumsaidia. Lakini nafsi ikitaka kunini, yeye mwenyewe anataka aitoe. Haiwezekani tena, kwa sababu kawaida kimaumbile hakuna anayetaka ufaku. Sasa Mungu alituumba na tujua zaidi ya jinsi tunavyojijua. Kwa hiyo baada ya kuingia motoni, na umeingia motoni, Mungu atulinde na atuepushe sisi miongoni mwa hao. Na umeingia peponi, aliyeingia peponi, Mungu atujalie sisi na familia yetu na Waislamu wote tuwe katika hao. Tunapewa kwanza ofa ya mwanzo. Enyi watu wa peponi, hakuna kufa. Tayari hapo mtu anajua hapa, mwingine aliyobaki ni msirereko, wanasema vijana. Kama hakuna kufa hapo, safi. Naam. Kisha waya ahalun nari la ma, kisha anageukia na huko motoni, wale watu wa simu kona kusoti, ya ahalun nari, enyi watu wa motoni, anawaambia la maut, na nyinyi pia mjue huko hakuna kufa. Hapo huko anaungua pia, anambia hakuna kufa. Naam. Kullu khalidi fi ma huwa fi, nyote nyote, na pepuni na motoni, nyote mtaishi humo milele sawa na hali ambazo mnazo. Kuna masuala ya kufa, mtaishi milele sawa na hali ambazo mnazo. Ndugu zangu Waislamu, naitoa nasaha bila kusahau nafsi yangu, hasa kwa vijana. Sehemu ya pekee ambayo Mwenyezi Mungu amekuandalieni Waislamu, mtaishi peke yenu bila kuishi na makafiri, bila kuishi na wanafiki, bila kuishi na washirikina, ni wapi? Peponi tu. Ama duniani tutaishi nao, duniani tutaishi nao. Maana kuna watu mnataka iwe tu nchi ya Kiislamu, haiwezekani. Lazima watakuwa na, ndio maana hata zama za mtume wetu Muhammad, wa huwa afsahu nnas, na mtume ndio alikuwa mfaswaha kuliko watu wote. Pamoja na hivyo walikuwepo makafiri Madina, hawawezi kusikana kwenye zama zetu. Naam. Hadithi ya pili, wa fi sahihaini an Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma. Naam, katika sahihaini, sahih Muslim na sahih Bukhari pia, hadithi imepokelewa na Abdullah ibn Umar ibn Khattab, Mwenyezi Mungu amridhie, anasema nini? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, amesema mtume wetu Muhammadin, rehma na amani ziwe juu yake. Naam. Idha sara ahlul jannati ila aljanna, pindi ambapo watu wa peponi watakapoingia peponi. Wa sara ahlun nari ila an-nar, na watu wa motoni wakaingia motoni. Ata bil mauti, utiya bil mauti hatta yaj'al bayna, hatta yaj'al bayna aljanna wan-nar. Hapo sasa anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wa peponi wakishaingia peponi na watu wa motoni wakishaingia motoni, utiya bil mauti, kifo kitaletwa, kifo kitaletwa. Hapa kwenye hadithi wanasema hatta yujal baina aljannati wan nar, kitaletwa kiwekwe pale kati ya pepo na moto, kwenye ule ukuta tuliosema ambao uko transparent pale juu. Kwenye hadithi nyingine wanasema utiya bil mauti ala surati kabshi, kitaletwa kifo kwa sura kama ya kondoo. Hapa pasiji swali, kitaletwa aje? Maana msiji mkaulize wakati wa maswali. Kila binadamu si atakufa, eh? Kullu nafsi dhaikatul maut, kila mwanadamu atakufa, na hautatoka nafsi isipokuwa umekiona kifo. Umeeleweka hapo, eh? Roho yako haitotoka isipokuwa kifo utafanya nini? Utakiona, utakiona ndio moto. Kwa hiyo wakati kitaletwa, kila mtu atakikumbuka kwa sababu alikiona. Yaani hiki kijamaa wakati nilikiona ndio kiliniachanisha na watoto wangu na familia. Sio kama naeleweka hapo, eh? Na hapo haingoji tena kuuliza bana kinafanana aje, kipo aje. Sikila mtu atakufa. Kwa hiyo ukikiona ewe ndio kile kijamaa. Na ndio maana tumwombe Mwenyezi Mungu tukiore tukiwa tuko wasafi. Naam. Mbona wengine waitiki? Naam. Nataka pepo bila kufa. Naam. Kwa hiyo kitaletwa mpaka pale jua. Naam, baada ya kuletwa rekuaje? Thumma yuzbah. Thumma yuzbah. Ule malaika baada ya kukileta kila ewe, sio kile, sio kifo hicho. Wa motori kuna sio kifo, sio kifo. Hakuna ubishi hapo. Maana kila mtu anakiona. Amen. Kwenye sura ya nini tumesema? Kama ya kondoo. Kisha yule malaika atakuwa na kisu,
atafanya nini? Thumma yudhbah, naam, kisha atakichinja. Yani kwa lugha ya mjini, kifo kime kufa. Tunaona yake. Malaika atafanya nini? Hata kichinja. Kwa hiyo akishinja sikina kufa. Kifo kimekufa. Kwa hiyo kisha kufa hakuna tena kifo. Ile ile tafsiri. Maana kinao huku milele, nao huku milele. Lakini kwa sababu kuna watu hawataelewa, lazima waambiwe baada ya kuwa kimechinjwa atafanya nini? Thumma Summa yunaji munaji. Naam, baada ya kuchinja patakuwa yule ambaye amewekwa pale moderator, mnaita nyinyi. Malaika khas kazi yake ni kutoa information. Sio ile ya kuchinja, ule kuchinja umaliza kazi yake. Mwingine sasa yunaji munadi, atatoa information. Atanadi akitoa information, kuwafahamisha watu. Atasema nini? Ya ahlul jannati la maut. Eh, enyi watu wa peponi, simekiona kifo kimekufa. Hakuna kufa. Naam, ya ahlun nari la maut. Na nyinyi watu wa motori simeona kimekufa. Hakuna kufa. Matokeo sasa, fayazdadu ahlul jannati farahan. Naam. Watu wa peponi wakisema hakuna kufa, ya alhamdulillah. Furaha itaongezeka, watafurahi kwa mchezo. Ni takbir kwenda mbele. Wa motori inakuwaje sasa? Wayazdadu ahlun nari hazna ila huzna. Lazima wale wa motori watahuzunika sana. Siku tunajua kwamba kwa sababu gani watahuzunika? Kwa sababu kawaida, ndugu zangu Islam, kama walivyosema wanachuoni, kawaida kila adhabu unayoipata duniani, adhabu yote utakayoipata duniani iko na mwisho. Ongo kweli? Yeah. Na mwisho wake hautoki nje ya njia hizi mbili. Ima adhabu hiyo unayoipata Mungu akujalie iishe, uwe safi. Kama ilikuwa ni maradhi yanakusumbua, Mungu akujalie kupe shifa upone. Inawezekana, eh? Yanakuwa yamekwisha. Njia ya pili ni kufa, hakuna ya tatu. Ima huyo mtihani unao ukupitue. Kwa hiyo ukikupitua mtihani umekwisha. Ama kule motoni, kule motoni hakuna mwisho, na ndio maana watahuzunika. Sisi tunajua hii kuungua na kuteseka. Labda tafikia wakati tufe. Sasa tumepewa taarifa kama hakuna nini, kufa, lazima uhuzunike. Lakini wa peponi watazidi kufurahi. Mungu ajalie pepo iweze kuwa ndio mafikio yetu sote. Naam, amin. أخرج مسلم عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أما أهل النار الذين هم أهلها فإنهم لا يموتون فيها ولا يحيون ولا يحيون watu wa motoni anasema mtume wetu Muhammad صلى الله عليه وسلم katika hadithi hii ambayo iko msahihi Muslim iliyopokelewa na sahaba miongoni mwa kibaru sahaba Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anasema alimsikia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema amma ahlun nari alladhina hum ahluha, hakika watu wa motoni ambao watakuwa ndio watu wa sehemu hiyo, fa innahum la yamutuna fiha wala yahyaun, hakika motoni mle hawatokufa wala hawatopata emo uhai. Watakuwa muhali gani? Nimesema nisiulizwe hilo swali kwa sababu tutawaona siku ya kiyama, utayapata hayo majibu. Naam. Fadallat al-ahadith ala ma dallat alayhi al-ayat. Naam. Kwa maana hiyo, kama tumefuata vizuri tafsiri ya aya zile ndani ya Qur'ani na hadithi za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, zote zimekuja kuthibitisha kwamba mwisho wa makafiri siku ya kiyama ni kwamba wataishi motoni milele na umo hawatotoka. Naam. Min khuluj ahlun nar fiha. Naam. Kama dallat ala adhab. Naam. Dhabhul maut baina aljanna wan nar. Naam, kama kisa hadithi imetuonesha kwamba kifo kitachinjwa pale kati ya moto na pepo. Naam, wa hadha mimma yuakid haqiqa khuluj ahlu darain. Ahlu darain fihima. Naam, hiyo tokeo la kuchinja kifo ni ishara tosha ya kuonesha kwamba watu watakaokuwa sehemu hizo mbili, yani peponi na motoni, ni kwamba umo wataishi emo milele madama kifo kitakwisha kufa. Naam. Wadawamu hayatuhuma abada al-abad. Na kwamba uhai wao umo utakuwa ni wa milele ambao hauna mwisho. Min ghairi fana'i lid-daraini wala maut li ahlihima. Naam, na pepo haina mwisho wala moto hauna mwisho, na yale yote atakayokuwa umo peponi au motoni pia hayana mwisho. Naam. Kama sarha al-ulama bi khuluj al-kufar fi an-nar
مستنبطين هذا الحكم من النصوص ناقلين الإجماع عليه. نعم wanachuoni wote hasa wanachuoni wa sunnati wal jamaa wote biduni khilaf wote wanakubaliana kwamba makafiri hawatotoka motoni, fa in matu ala kufri, ikiwa kama watakufa wakiwa ni makafiri hawatotoka motoni. Yani hiyo ni ijma baina ulama ahli sunnati wal jamaa. Naam. Qala al ash'ari. Naam. Wa qala al muslimuna kulluhum illa jahman. Naam. Inna Allah yakhlud ahlul jannati fil janna. Naam. Yakhlud al kufara fil nar. Naam. Kwamba al ash'ari yeye anazungumza akisema ya kwamba wa qala al muslimun kulluhum, kwamba Waislamu wote walisema, na almuradu bil muslimuna hapa, bil muslimina hapa wanakusudia ni wale wanazuoni wetu, kwamba hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia watu wa peponi waishi peponi milele na watu wa motoni wataishi motoni milele. Naam. Waqala Uthman ibn Sa'id Dani fi tafsiri maana khulud al-kuffar fi an-nar, maana yake nini? Ay makithina fiha abada, maana wataishi humo milele ila ghairi nihaya, yani uhai ambao utakuwa hauna mwisho. Naam. Waqala al-Qurtubi ba'da dhikri al-ahadith fi khulud al-kuffar fi an-nar, naam, hadhihi al-ahadith ma'a sihhatiha an-nas fi khulud ahli an-nar fiha, naam, la ila ghaya wala ila amad, naam, مقيمين على الدوام والسرمد من غير موت ولا حياتك ولا حياه ولا راحه ولا نجاه. اعوذ بالله من النار. الامام القرطبي نيه anaonesha wazi kwamba hizo hadithi zote kwa kuwa zote ni sahihi, tena hadithi tulizozisoma ndani ya kitabu chetu zote ziko ni sahihi Muslim na sahihi Bukhari, ambayo ndio vitabu bora tegemeo baada ya Qur'ani katika msimamo wa sunnati wal jamaa. Maana yake ni hadithi hazina shaka, kama anavyosema Sheikh kwamba zinaonesha ni nas iliyokuwa wazi kwamba makafiri wakifa ni makafiri wataishi motoni milele, wataishi motoni humo hakuna mwisho, wataishi motoni humo wakizidi kuzipata adhabu, uhai wa humo mfumo wake anaujua Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana ya kwamba hamna yemo starehe wala hamna uhai wala hamna yemo kuokoka, ni adhabu kwenda mbele. Malizia hiyo. Kale Ibn Kathir, waqala Ibn Kathir idha kharaj ahlul maasi minha, hapo sasa tunapata al-Imam Ibn Kathir yeye kwenye tafsiri anasema idha kharaj ahlul maasi minha ay annar, watu wa maasi katika Waislamu watakapotoka katika moto anasema nini? Falam yabqa ghayrul kafirin, naam, watakapotolewa motoni hawatobaki mle motoni isipokuwa makafiri peke yao. Kwa nini? Fa innahum la yamutuna fiha wala yahyaun, yahyaun, naam, hawato, kwa sababu makafiri mle hawatokufa yemo wala hawatopata yemo uhai. Naam, kama qala ta'ala, amesema hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, falyawma la yukhrajuna minha, kwamba hawatatolewa umma makafiri katika moto wa jahannam. Naam. Wala muhayyad lahum anha bal hum khaliduna fiha abada, bali humo wataishi emo milele. Wahumu alladhina hasabahum alquran, naam, hakama alayhim bil khulud, hao ndio wale ambao Qurani aya nyingi ambazo wote tunazisoma khalidina fiha inakusudia ni hao ambao ni watakaokufa ili hali ni makafiri. Malizia. Waqala ibn Rajab anasema ni wa'adhabul kuffar fi nari la yuftiru anhum wala yaqatu wala yukhaffif bal huwa mutawasil abada. Naam, al-Imam ibn Rajab anasema wa'adhabul kuffar fi nar, na adhabu ya makafiri motoni mle la yuftar, haitoisha kwao, maana yake itakuwa ni adhabu ambayo iko wala yankati wala haitokati, kwamba inakuja kwa nyakati fulani wanapozwa, hapana, ni mustamir kwa makafiri, itakuwa ni mustamir. Wala yukhaffaf wala hawatopunguziwa, bali huwa mutawasil abada, itakuwa ni ya kuendelea moja kwa moja. Mungu tunakuomba ujalie pepo iweze kuendea mafikio yetu, amin. Mzangu wa Islam, tuwafunze watoto tauhid
kama alivyotambulisha Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara, enyi Waislam, okoeni nafsi zenu na nafsi za wale mnaowamiliki na moto wa Jahannam, moto ambao kuni zake ni binadamu na majiwe. Usikubali mwanao ambaye ameshabaligh, usikubali mke wako ambaye hayuko msiku zake akakaa bila kusali, afadhali ugombane naye lakini asali, kwa sababu kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni adui yako, atakushtaki mbele Mwenyezi Mungu, mula wangu huyu ndiye alikuwa mume wangu na wewe ulihukumu ya kwamba nisifanye chochote bila ruhusa ya mume wangu. Muulize, aliwahi kuniamrisha au kunikumbusha lolote kunako ibada nikakaidika? Na Mwenyezi Mungu amuonee. Ndio maana tujitahidi sana tuanze ndani ya nyumba zetu kabla ya kwenda barabarani, na wale wote tunaowamiliki wakiwemo na wafanyakazi wetu. Maana kuna watu nakutana wamejaliwa neema, mtu ana duka, mtu ana gari, mtu ana shamba, ni neema. Allah, tunakuomba bariki mali za Waislamu, Allahumma amin. Alafu unakutana katika wale anatumikisha kwenye gari lake au kwenye duka lake au kwenye shamba lake, unakutana kuna wale wasio sali. Na yeye analizika maadamu yeye anasali na unalipa hela yao, anaona amemaliza. Hapana, mbele ya Mwenyezi Mungu pia anta mas'ul, mbele ya Mwenyezi Mungu utaulizwa pia, kwa sababu Mungu amejalia riziki ya wale ipite kwenye mikono yako wewe. Kwa hiyo utaulizwa pia, kwa sababu una sulta, una uwezo juu yao. Kwa hiyo waoneshe kwa majamani, inabidi msali, atakayesali mimi na yeye tutapatana. Kama vile vile angeharibu biashara yako, una uwezo wa kumpa ikabu ya kumwadhibu, kumpinili. Na ndio vile vile anapokuwa anashindwa kutekeleza amri ya nani? Ya Allah. Simamia hilo, umwambie kama haukusali hatutapatana mimi na wewe, kama haukusali mimi na wewe kazi yangu hautonitumikia. Eh, labda Mungu anaweza kukujalia akasali kwa sababu pia umemwamrisha, na hapo naona kwa nipata thawabu. Na ndio maana ya ile aya Mungu alisema, wa ma khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba binadamu na majini isipokuwa wafanye nini? Waniabudu. Kwa hiyo na ile kazi yako inakuwa, kwa maana hiyo ni ibada, baraka inakuwa inaingia. Ndugu zangu Waislamu, tupendane kwa ajili ya Allah, na ikibidi kuchukiana tuchukiane kwa ajili ya Allah. Wako watu leo wanachukiana kwa ajili labda tu ya wanawake, tena wakati mwingine wanawake ambao hata sio wake zao, labda tu malaya tu mmoja hivi amemtongoza kamchonganisha na mwenzake, watu wanachukiana. Inatokea kitu kama hicho kwa wale ambao tayari akili zao utasema hazina akili. Lakini mwanadamu mwenye kujifahamu ni yule ambaye anajua haki ya Mwenyezi Mungu kwake iko wapi. Tujitahidi sana tuwahimize wale wote ambao wako chini ya mikono yetu, na huyu ni usia katika usia wa mwisho aliyohusia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla ya kufa mtume alihusia mtume akisema, as-salatu as-salatu wama malakat aimanukum, jamani, sala sala sala, muwe mnasali, wama malakat aiman, na wale wote ambao wanakutegemeeni, wale wote ambao mnawamiliki, muhakikishe na wao wanafanya nini? Wanasali sala, wallahi sala sala, washindwe mengine lakini wasali. Nakumbuka wakati tunasoma walikuwa walimu zetu wanatuambia, hata kama ibilisi akiwazuga mkajikuta kwa bahati mbaya amewateka mmeangukia machafu, la tatruku swala, usiachi sala. Hata kama umeanguka mchafu, usiachi sala, sali. Na ndio ibada ya pekee ambayo unatakiwa usali kila hali, uwe mgonjwa, uwe msafari, uwe vitani, uwe hospitalini unaumwa uko maserumu hauwezi kukuelekea kugeuzia kibla, unaambiwa sali hivyo hivyo, lakini sali sala. Uwe umelala na ukiamka sali, uwe umefungwa sali, umeanguka katika tundu la choo na hawajaja kukuokoa na uko mle, na pengine tayari unakata tamaa jua usikima sauti ya watu, sali hivyo hivyo, lakini sali. La tatruku swala, la tatruku swala, wallahi msiachi sala, ndugu zangu Waislamu. Sala tukinatana nayo vilivyo, itafikia wakati itatukataza maovu na machafu. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya sala ya sawasawa inakataza maovu na machafu. Ni pale tumedumu na tumeielewa, walikuwa maswahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waja bora wallahi. Anasema Abu Huraira kwamba tulikuwa tunasali sala ya maghrib, thumma nantadhiru
al-isha al-akhir, kisha baada ya kusali sala ya magharibi tunasubiri kusali sala ya isha ya mwisho. Zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isha hakuwa anasali kama huyu muda wetu. Walikuwa anasali labda ukilinganisha kwa mida ya sasa, pengine kama kwenye saa 4 au saa 3 ya usiku. Na magharibi wanaisali kwenye nyakati ile ya magharibi baada tu ya jua kuzama. Hebu tizama hiyo interval, hiyo muda kati ya magharibi na isha. Watu wanasali magharibi alafu wanabaki msikitini wanasubiri sala ya isha. Abu Hurairah anasema mpaka baadhi ya wenzangu katika maswahaba wako kwenye safa, nilikuwa nasikia jinsi wanakoroma kwa usingizi. Yaani mtu amekaa kwenye safa kwa kusubiri sala muda mrefu na uchovu ule wa kazi za mchana na nini, anakoroma. Yaani anasinzia lakini hakuna chenye ameshegamia, anakoroma. Mtume ikifikia muda wa kusalisha, mtume anatoka ndani anakuja kusalisha. Abu Hurairah anasema thumma yakumuna wa yusalluna wala yatawadhaun. Kisha ikitimiwa sala na wale waliokuwa wanakoroma wanasimama wanasali tena bila kwenda kutawadha. Wanasali. Na hapo ndio wanachuoni wakatupa kaida, wakatuambia kwamba Muislamu yoyote atakaye sinzia yuko msikitini au kwake anasubiri sala, akasinzia kwa sharti asinzia kushegamia kitu chochote, au kushegamia ukuta wala hukumshegamia mwenzako, ukasinzia umekaa, hata wakitimu sala wewe uko na udhu, simama usali. Kuna hikma ndani yake. Ukisinzia umeshegamia ukuta, huwa unasinzia na akili yako haujui uko wapi. Lakini ukisinzia hakuna ulichoshegamia, unakuaga makini makini juu usifanye nini? Usianguke. Unajua kuna mtu anakwenda lakini nafikia sehemu anabana break. Unamwona anayumba kabisa. Mwenye mwenye kujamaa ataanguka. Ndio maana wakasema kwamba ndio maana watawadhi. Kwa sababu kidogo akili inakuwa nusu ipo, robo ipo hivi. Lakini ukimshegamia mwenzako, maadamu una uhakika hapa sianguki, hata ikiwa ni sekunde mbili, unakoroma kweli na umekwenda. Na ndio maana walikuwa wanasali. Hawa ni maswahaba wa Mtume Muhammad. Jaa rajulun a'ma ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bi abi wa ummi. Siku moja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huyu ndio mzazi, amemaliza kusalisha sala miongoni mwa sala, amejiokea maswahaba, anamuona mzee anasogea, mzee umri umekwenda, alafu ama kipofu wa macho yote na kafimbo kake, anapiga mbele, wanampisha njia, anapasua, anasogea mpaka karibu ya mtume. Alipofika karibu ya mtume, mtume akamsogelea akamwambia, ya Rasulullah, ana rajulun ama wa kabiru sin, mtume unaniona mimi ni kipofu alafu ni mzee pia, umri umekwenda. Akamwambia, laisa li qaidun yaquduni ila sala, wa fi riwaya laisa li qaidun yaquduni ila almasjid, kama unavyoniona umri umekwenda alafu niko kipofu, sina mtu atakayenishika mkono anilete msikitini kusali sala ya jamaa. Madina zama hizo barabara sio kama hizo kwetu, sio pana, ni barabara bado mdogo mdogo, na zazi raziki rundi. Madina zama hizo hakuna mataa, yani ikiwa ni wakati ule wa giza ni giza kweli, tena istoshi kuna mitende, alafu mzee umri, alafu kipofu, alafu hana mtu wa kumshika mko. Hebu sikiliza hizo hali, yani hata wao ukiambiwa wanasema usalie nyumbani. Kwa hiyo mtume alimtizama mzee, kwa sababu mtume ana huruma wa kupitiliza. Yule bwana anamwambia, laisa ni qaidun yakuduni ila almasjid yakuduni ila sala, anamwomba sasa mtume, afala usalli fil bait, hawezi kuniruhusu nikasalia nyumbani. Mtume akamtizama akamwambia, salli fil bait. Mtume akamwambia, salia nyumbani. Mzee naeleweka, udhuru wako unaeleweka, udhuru wako unaeleweka. Kwanza umri umekwenda, istoshi uko kipofu na hauna kuleta msikitini, salia nyumbani. Mzee akashukuru akawa anarudia nyuma. Alipokuwa anarudia nyuma hajafika hata mwisho, mtume akamuita kama tawala rabu. Ule mzee akageuka akasogea, wallahi thumma wallahi, mtume alimuuliza swali hili ni moja, alimuuliza swali moja, akamwambia atasma'u nida, mzee pamoja na yote umeniambia, azana inapotoka huwa unaisikia? Akajibu akasema naam. Akasema ndio. Mtume akamwambia idhan fa'ajib, akamwambia basi kama azana unaisikia lazima uje kusali, yale mengine yote katika riwaya. Mtume anamwambia idha la ajidu laka ruhusa, katika upokezi mwingine wa hiki kisa, mtume baada ya kumuuliza atasma unida, je unasikia adhana,
Akajibu yule mzee, ndio. Mtume anamwambia, basi sioni ruhusa ya kukupa usalie nyumbani, nitaitoa. Lazima uje kusali msikitini. Na akawa anakuja kusali msikitini. Watu wa mji wa Buyenzi, Mungu atulindie mji wetu. Hivi kuna mtu atasema kama sikiaje azana? Mpaka usalie ndani mwanaume, utakuwa na hoja mbele ya Allah. Kama huyu kipofu mtume alimwambia njoo, huyu mzee barabara mbovu, hana wa kumleta msikitini. Wewe azana ukusikia ya hapa utasikia ya pale, ukusikia ya pale utasikia ya kule. Wengine tumefikia mpaka na sala inasaliwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, unaisikia unalala na nafsi inakubali, na ukiomba unataka uende pepuni. Tena istoshi unataka firdaus. Ndugu zangu Waislamu, wakati mwingine tunaharibikiwa sisi ndio sababu. Wallahi thumma sawa. Wakati mwingine tunaharibikiwa sisi ndio sababu. Ndio ibada ya pekee nyepesi. Sala. Ndio ibada ya pekee nyepesi. Haikuombi hela. Eti mpaka uwe na sabisi. Kuna mtu anaambiwa alipe hela. Zaka sio kila mtu anatoa. Ina watu wake. Wale ambao Mungu aliwapa mafulusi. Hija na yenyewe ni hivyo. Nadhani leo naeleweka. Sala nayo inakuomba ni nini nakuomba? Hakuna nyepesi. Na hiyo hutaki kusali. Na wengine akija kusali ya Rabbi. Yaani akifika tu kwenye safa, hata kama ni sala ya sunna, akigaliki tu Allahu Akbar. Yaani hajaona ta subhanaka Allahumma kwanza na safiri. Sio wengi mlivyo. Yaani subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuk. Unakumbuka kwanza yenyewe mliongea kule kijiweni. Na wakati mwingine mko msala ya jamaa, imamu anafikia Allahu Akbar kurukuu, ndio unajitoa ndio tunarukuu. Na unataka hiyo hiyo sala ndio kupeleke pia. Msango Islam, tujitizame. Wallahi tujitizame. Tumche Allah ukweli wa kumcha. Na tumuombe Allah tuongoze familia zetu na watoto wetu. Mwenyezi Mungu ashindi. Muombe Mungu khairi, atakupa khairi. Na ukimuomba shari, atakupa shari. Lakini kikubwa umuombe khairi na unafanya nini? Sababu Mungu atuzidishie imani. Inshallah tuishie hapo, tutoe azana alafu tuulizane maswali. Mwenyezi Mungu atujalie siku ya kiyama kama tulivyokaa hapa, tuikae ndani ya pepo yake. Na ni swali au ulizo? Na mshie kwa maswali mawili kidogo. Swali la kwanza, tunajua kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelingania baadhi ya miaka siri kwa Arqam radhiyallahu anhu. Kuna hikima gani kwa inako na kulingana kwa Abu Bakr au kwa Umar au vile vigogo wa maswahaba? Akana kwa Arqam radhiyallahu anhu. Kuna hikima gani? Kwa miaka mitatu ya mwanzo. Naam. Ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akijana anauliza, anasema katika Sirat Nabawiya, historia ya Mtume, katika miaka 13 ambayo Mtume alifunza Makkah al-Mukarrama Uislamu, na hasa karaki sana kunako tauhid, aliufunza Uislamu pale kwenye marhala mbili. Marhala ya kwanza aliufunza kwa siri, na ilikuwa ni muda wa miaka mitatu, marhala tusiria. Na marhala ya pili akaufunza dhahiri, kwa sababu amri ilitoka pia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama amrisha kwamba utangaze dhahiri. Katika ile marhala ya siri ndio swali lake, kuna watu ambao Mtume aliwalenga katika kufundisha ule Uislamu, miongoni mwa hao ikiwemo Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, huwa awwalu man amana min ar-rijal. Na inajulikana kwamba Abu Bakr ndio wa kwanza aliyoingia ndani ya dini, aliyomkubali Mtume katika wanaume ambao wameshabaligh, Abu Bakr Siddiq, na pia yuma na Umar ibn Khattab na wengine. Yuko yuma Uthman ibn Affan, Abdurrahman ibn Auf na wengine. Umar kidogo ni baadaye, chelewa kidogo. Anauliza, palikuwa hikma gani ya Mtume kuwalenga hao, hasa unaona ni wakati wa siri? Ndugu zangu Waislamu, kwanza lieleweke kwamba ule wakati Uislamu ulikuwa unawahitaji sana Waislamu, tofauti ya zama zetu. Zama zetu kuingia Muislamu ni mepesi sana, shahada tu unaingia, tena hautapigwa na mtu, hautasumbuliwa, hautafanywa vibaya. Lakini kwenye ile miaka mitatu ya siri, yani ilikuwa mtu anakubali kuingia kwenye dini, mfano wake ni kama mtu anaenda kukanyaga kwenye miba. Yani anajua wakijua tu hawa Makureshi kama nimekuwa Muislamu, basi matatizo na mitihani inaanza. Na wengi miongoni mwao waliadhibiwa, na wako wale ambao waliuawa kwa sababu ya Uislamu.
mtu anaamrishwa kwamba lazima uritadi utoke katika ule Uislamu, kinyume na hivyo tunakuua. Sijui kama naeleweka eh? Na ndio sababu kiremka ile aya Mungu alisema alfitnatu akbaru minal qatl. Almuradu bil fitna kwenye tafsiri ya vitabu vyote wanasema arida. Almuradu bil fitna ni kuritadi, kwamba kuritadi ni kubaya zaidi kuliko kuuawa. Kumbe ile wanalokuomba kwamba toka mdini au tunakuua, ili la kutoka ni mbaya zaidi ya ili la kufa. Kwa lugha nyingine kubaya ufanye nini? Ufe kuliko kuritadi. Nimeeleweka eh? Kwa hiyo Mtume Muhammad alikuwa anajua ile hali, na ndio maana akawa kuna baadhi ya watu wanawalenga akiwemo Abubakar. Zama zile Abubakar ni tajiri. Kwa hiyo anapokuwa ni tajiri, katika wale ambao watakuja kuwasumbua wako ambao Abubakar alikuwa anawatumikisha. Na uvuga ni njia mkanua, ndio mkirundi wanasema. Hakuna mtu anakuwa anaongea na iko na chakula kinywani. Madamu wanategemea kwamba huyu ndio bosi atatupa kazi, hawatamsumbua. Tofauti ya kina Bilali, na ndio maana waliadhibiwa sana, kwa sababu semewa na yeye mwenyewe hana laki. Kwa hiyo kuna wenye walenga kutokana na hayo, na kuna wenye walenga kutokana pia na nguvu zao na nafasi zao, ikiwemo kina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Na ndio maana baada ya Umar kuslimu waliomba hakuna tena ya kutoa azana kwa siri, toa azana wazi. Tena inatolewa yeye amekaa tu anasubiri nani atajitokeza. Kila mmoja akisogea makureshi, yule jamaa yuko pale anakatiza kodi. Sasa alikuwa ni mtu kweli, mtu kwa maana ya mtu. Nimepokelewa kwamba Umar alikuwa anapanda juu ya ngamia akitembea, ncha za vidole vya miguu vya Umar vinagusa kwenye ardhi. Sio kama mimi na wewe shekhi. Na yeye kwanza alikuwa ajua kufikia farasi. Ni panda la mtu. Alhamdulillah. Na ndio swahaba wa pekee alihama kutoka Maka kwenda Madina wazi. Mchana kweupe. Tena ameaga. Sio hata kujificha. Maana alikwenda pale akaombea makureshi pale Masjid Haram. Wamekaa pale wale maswanadidi kureshi. Vigogo. Wamenyewa wanaume, sikieni niwaambie. Ambaye anataka mama yake abaki analia kwamba amefisha kijana wake, au mke wake abaki analia kwamba mume wake amefariki, aje niziwe nyuma ya mlima, mimi namfuata Muhammad Makka, namfuata Muhammad Madina, wazee naenda, anajiamini aje niziwe kule. Mama yake atabaki anamlilia au mke wake? Kila mtu anamtizama nani atenda kumziwia. Katoka zake akaenda. Lakini wengine wote walitoka mmoja baada mwingine kwa siri, tena kwa uficho. Lakini Umar alikwenda wazi wazi. Kwa hiyo Mtume aliwalenga, kuna malengo bila shaka. Na faida nyingine ni kwamba toka zamani hata Mtume ajapata utume, Abubakar alikuwa ni rafiki yake. Na hapa kuna suna kwamba unapoipata kheri ya aina yoyote muhusishe ule wa karibu. Tofauti ya wengi leo. Kingaliki maskini mnapendana sana. Yaani mnapendana mpaka mnanukana, wanasema vijana. Lakini umoja akinyaka tu anamuonesha mwenzake kwamba wewe sio level yangu tena, sio mlivyo eh? Na pengine mlitoka mbali isipokuwa wachache. Omar ni wangu ni kweli, mbona jikunje kuna wanadamu wako. Kwa hiyo Mtume hapa anatufunza kwamba usimsahau yule uliyokuwa naye kabla. Ndio maana akamwanzia Abubakar kama mtu wa karibu mwenzake muda mrefu, ili hii neema na yeye asikosi. Na Mungu akajalia Abubakar akawa mwepesi, akawa ni wa kwanza kuikubali katika wanamume ambao ni mzima. Naam. Swali la pili, kwenye Al-Kaaba kuna jiwe mle ndani, bila shaka historia yake ni ipi? Na mbona ndefu hiyo? Bi ikhtisar, kwenye Al-Kaaba kuna jiwe, na lile jiwe liko kwenye pembe pale mnapokuwa mnaona pamesimama polisi pale, ndio lile jiwe lipo. Ni kwamba ni jiwe kubwa, nitakuonesha ya Rabbal Alamin. Ni jiwe kubwa liko kwa ndani. Al-Kaaba ni neno la Kiarabu, mkifaransa naita le carré, yani imshigiri kia quatre côtés qui sont égaux, ndio inaitwa Kaaba. Kama kifaransa hujui utajijua shehe. Najua kile naam, ni kila kitu ambacho kiko na kote zote nne ziko sawa. Kwa hiyo kuna mlango pako Babul Kaaba, mle ndani hapa kwenye pembe hapa, pembe la juu, kuna jiwe lilishegamishwa kupembe, yani kama vile kupembe limewekwa hivi, alafu kwa huku pembe lilishegamia, ndo walikula kidogo, yani walitoboa kidogo.
ili lionekane, lakini kwa kule ndani linafika chini kwenye ardhi. Sijui kama lugha umeelewa. Lile jiwe anauliza kijana historia yake ni aje? Alisema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-hajarul aswad, ndio linaitwa la pierre noire kwa sababu ni leusi, na ukijaliwa kuliona ni leusi kama kaburimbo, leusi kabisa, na ndio maana likaitwa jiwe leusi. Lakini mtume anasema nazalatil hajaril aswad minas samai baydha'an naqiyya. Mtume anasema lile jiwe lile liliteremka kutoka mbinguni likiwa leupe, halina hata doa, leupe leupe ba. Fasawadatu dhunub bani adam, kilichojalia liwe leusi ni madhambi ya bin adam, kwa sababu toka miaka hiyo karne hizo watu wanaenda kufanya nini? Kutubu katika kufanya tawafu na mengine, yakapelekea madhambi yao ikawa ni leusi. Kwa hiyo historia yake ni kwamba lilitoka mbinguni. Min babil faida, wanasema kwamba pale ambapo lip, pale ambapo lip ndio katikati ya dunia. Kwa wale ambao walipita mkizungu, unapotaka kukata circumference kwa kutumia kompa, huwa mna piga kadoa alafu unasimika, si ndio eh? Alafu baada ya kusimika si ndio una ambayo ile circumference ni 3.5 degree. 360 degree. Si ndio inakuwa hivyo eh? Kwa hiyo kale kwa katikati ndio pale pa kule jiwe. Yaani kwa lugha nyingine kuanzia pale kwa lile jiwe ukienda mashariki ni sawa sawa na kuanzia pale ukienda magharibi. Na ni sawa sawa kuanzia pale ukienda sit, na ni sawa sawa kuanzia pale ukienda no. Umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo pale hii ni elimu nyingine sasa hii. Pale hata ukapanda kwa jua ngani, uzito wake wa jua wa vapeur wa joto ni mkubwa kuliko sehemu zingine. Na wakasema kwamba ndio hikma kwa nini nchi ile kwa utajiri inao mikoa kama yote iko na airport isipokuwa Maka. Ndio maana utasikia hata bajaji wanatembeaga wapi? Jeddah, sio Maka. Kwa sababu wanazingatia pia hicho. Jua kukataa hatari. Kwa hiyo kuna mengi makubwa anayojua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam. Naam haji. Umeona anauliza. Wa salaam. Jisikie huru. Unataka? Allahu Akbar. Kusaidie uwe kiongozi wa Uislamu inshallah. Mnaitikia? Uwe kiongozi wa Uislamu kabisa? Ndani ya nchi. Ajisikie wepesi. Mimi ndio naomba Mungu aweze kupokea usipokee. Samba kuzungumza hivyo sio kwamba nakupendelea. Hii hali naiona hapa, mimi natoka bara ya nane kule, sio kwamba kuna misikiti. Naam. Misikiti iko mingi sana. Naam. Ila kupata hii hali misikitini ni vigumu. Nafikiri wengi wanafahamu hivyo. Hii hali mimi nimeiona mwaka 1984. Mimi nilikuwa mfuasi wa marehemu Sheikh Yusuf Mungu amrehemu. Naam. Naam, ni umri. Naam. Lasha. Naam. Naam. Naanzishwa na kiongozi na leo wape ikaza kutembelea msikiti wao, tuone msikitini, tusiwaone kudigalala makahawa. Kuna hofu niko nayo. Tunaomba dini, tunaomba pesa, watu hawajui kutawaza, watu hawajui kuswali, watu hawajui chochote. Na mmekuelewa? Kesho hiyo hiyo hajakata tajando. Subhanallah. Kumbe kosa la nini? La mashehe kutu.
Laishai, nafikiri vingi vingi njoo hayo. Ndio maana zungumza kwamba na nyetuko hapa tufahamu kama usio Muislamu kama sisi au ni chef. Mnamuuliza hayo kwa sababu ana daraja shehe tena kiongozi wa Waislamu. Nashukuri. Kwa sababu ndio ile familia najua dini haya kujua haya madogo madogo. Meshwa faida ya sadaka. Watatoa tena. Bila shaka. Watapigania kuitoa. Bila shaka. Nimekuelewa. Sasa kumbe furaha yangu sharti ya kufanya hii kazi ili Uislamu zidi kutoka kusonga mbele. Asalamu alaykum. Wa salaam. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulindie Uislamu wetu na atupe viongozi wa cha Mungu zaidi yetu, na atupe viongozi wale wanaojua kwamba wako na roho ya kutaka kutetea Uislamu. Kama leo tuko Islam ni neema yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua ameomba mzee ni dua nzuri na nia yake ni nzuri. Na subutu kusema kabla ya miaka miwili mitatu nilikuwa na hamu niweze kuwa kiongozi. Na nilizifanya sababu niweze kuwa kiongozi. Na nilichaguliwa mchana kweupe. Na nilifanyiwa khiana chana kweupe na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Lakini nilisema na narudia kulisema, kila yote ambaye nilifanyia khiana nilimsamehe, na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amsamehe. Na kila ambaye alifikiria kwa njia moja au nyingine na mimi nilimkosea au nilimfikiria vibaya, ninamuomba anisamehe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sikitiko, hakuna mwezi hapa mbele patakuwa uchaguzi. Nazungumza mpaka hii dakika, binafsi sina roho na nia ya kutaka kujichagulisha. Kama yatatokea Waislamu wakanihitaji, Allah ndio shahidi. Lakini ndio maana nimekaa kimya muda wote. Pamoja na hivyo na ukimya wangu, fitna ziko zinanifuata. Fitna zinanifuata. Ndugu yangu kwa naye pembeni ni shahidi, anajua mengi. Na kuna mengine huwa sipendi kuyasema kwa sababu nisiwatioga Waislamu. Lakini mpaka kwenye maisha yangu ya kuwatalini. Kwa kipi, kwa nini, sijui. Muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kumlinda. Fitna ni kubwa. Sijui kwa nini. Sijui kwa nini. Muomba Mwenyezi Mungu anionyeshe njia itakayokuwa tu nzuri. Kikubwa ni baki na Uislamu wangu. Nina hamu, ninatamani nibaki na Waislamu, karibu na Waislamu. Kwangu mimi ni bora kuliko vile. Nilitaka iwe hivyo. Kabla miaka mitatu nilitaka. Kwa sababu nilihisi kama nina kile naweza kuchangia kama wengine. Na hasa nikijivunia kwamba wengi miongoni mwa mashehe ni wenzangu. Tunaelewana, wananielewa, ninawaelewa. Nikishikamana nao jamii kwa percent kubwa tutapiga hatua. Nilitegemea hili. Lakini kadarullahi wa mashaafa. Chopanga Mwenyezi Mungu na akataka kiwe, kilikuwa. Mi kama Muislamu ni lazima nikubaliane na kada. Na ninaamini kwamba alichonipangia Mwenyezi Mungu ni bora. Bila shaka. Sasa unaweza ukataka jambo ikawa ni shari kwako. Na unaweza ukakataa au ukachukizwa na jambo ikawa ni kheri kwako. Sisi hatujui, lakini Mwenyezi Mungu anajua. Ila kilio changu kila siku namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kile anachojua kwamba ni bora kwangu na kwa Waislamu atupe sote kwa pamoja. Na atulindie tauhidi na umoja wetu. La pili ni hilo ambalo umelisema. Katika mambo ambayo binafsi huwa yananisikitisha sana ni kelele nyingi za michango msikitini. Michango inachukua nafasi kubwa. Mimi nakubaliana na ninapenda pawepo sanduku. Hii suna ya sanduku kupita nzuri. Au sanduku limewekwa sehemu mtu anaweka nzuri sana. Lakini sio kila baada ya sala
hii ni vurugu. Lakini ukisema kuna wengine watakuelewa vingine. Lakini unapokuwa uko kiongozi bila shaka unakuwa na uraisi fulani wa kuweza kuyapa maelekezo mazuri. Yote yalikuwa yamefikiriwa lakini hakupenda Mwenyezi Mungu. Labda wakati wake inawezekana bado. Kama Muislamu nikukubaliana na matokeo. Kikubwa ni nini? Tuheshimu uongozi, tuheshimu mashehe zetu. Tukitereza wakitereza waelekezeni. Tushikamane nao pindi wako kwenye haki. Kwa sababu dini ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na Uislamu ni neema na Allah hampi kila mtu. Sipokuwa yule ambaye Mwenyezi Mungu amemchagua. Lakini namaliza nikisema kwamba sio kila aliyosoma dini ni mwanadini. Wako wanadini na wako wasomi wa dini. Tunatakiwa sisi tushikamane na wale wale ambao ni wanadini ili watuwee viigizo kunako maisha yetu ya kila siku na watuhimize kunako dini ambayo wako nayo ili kesho mbele ya Mwenyezi Mungu tuweze kufanikisha. Mungu atupe mwisho uliokuwa. Mwingine nani? Naam. Swali langu lilikuwa ni kwenye ile kila aya. Kila mmoja ni mmoja ajitupe yale na wengine. Ile aya Suratul Anfal ile aya umesoma in tattaqullaha yaj'al lakum furqan. Niko naulizia aya madhambi ambayo Mwenyezi Mungu anatusamehe tutakapokuwa wacha Mungu. Ni yale tuliyofanya kabla ya kuwa wacha Mungu au tutakayofanya tumeshakuwa wacha Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala faman taba taba Allah alayhi. Ndio sunna ya Mwenyezi Mungu. Atakayetubia akaacha Mwenyezi Mungu anamsamehe. Kwa hiyo ukitubia atauba yajubu makabla. Ukitubia tauba inafuta yale yaliokuwa kabla ya kutubia. Manake ukitubia yale ulifanya jana juzi mwaka jana na ukatubia Mungu anafuta yote. Unaanza mapi? Na ndio maana Mungu alitusema akasema tubu taubatan nasuha. Tubieni tauba ambayo hamtarejea katika ile makosa. Juu itapelekea Mungu afikie anafanya nini? Afute yote. Kwa hiyo Mungu anafuta na yale na hayo umeyafanya. Mwenyezi Mungu anafuta. Naam. Naam Sheikh, ni kutangulia lakini juu uko karibu ni afu mpe ule. Naam. Naam Sheikh, kama sikusahau katika swali niliwahi kuuliza kuhusikana na kadhi kuwa wali katika ndoa. Kwa amesema ni pindi ambapo mwanamke atakuwa ni wanje ya ndoa au alizaliwa katika dini ambayo si ya Kiislamu kisha yakaslimu. Kisha yakaslimu katika familia nzima yeye ndo kwa ni Muislamu. Naam. Na vipi ikiwa labda hali itakuwa namna hiyo familia nzima ni Waislamu sio kwa huyo binti? Alafu baba huyu binti ni si Muislamu akawa na rafiki yake ambaye ni Muislamu kisha akawa ametoa amri. Rafiki haingii nafasi, ni nafasi ya kadhi kama ulivyoambia. Ndio. Upaingia rafiki wa binti hapo. Anamaanisha baba. Naam. Ni Mkristo. Ndio. Lakini baba ana rafiki yake ambaye ni Muislamu. Hana hiyo nafasi ya kufundisha ndoa kwa sababu ana baba nafasi. Na binti yake tayari kuna tofauti ya nini? Naam. Ya dini. Ndio maana huyu baba sio wali wake mpaka ampasie rafiki. Naam. Huyu anabakilia kule kwa kadhi. Naam, swali la pili. Vipi napo pindi itakapokuwa binti ni si Muislamu na baba si Muislamu alafu muoaji ni Muislamu, huyu baba anaweza kuwa kadhi, anaweza kuwa wali? Baba sio Muislamu na binti sio Muislamu, na maanisha wote ni ahlul kitab. Muislamu ndo ameenda kuoa, kwenda kuoa kitabia, huyu ahlul kitab. Kwanza nishakataza hicho kitu, nishakisema hapa pana, narudia, kamoeni Bora, kamoeni Maryam, kamoeni Fatu, kamoeni Zainab. Achaneni na kina Juliette, achaneni na kina Rosa, achaneni na kina nani, oweni hawa wakina Maryam, wakina Bora, wakina Aisha, wakina nani, hawa Waislamu, achaneni hao. Au mnatafuta kwa nini? Siku wataisha hawa, inawezekana tukichukua wanne wanne watatu watatu, wakiisha hawa Waislamu hao, tukaoe makitabia, tukaoe sawa ahlul kitab. Naam Sheikh, katika hali kama hiyo sasa, naam, imeeleweka. Ni kweli. Usiende kuchukua kitabia bado hao hapo. Mnawaonea dada zetu, mnawaachia nini? Tena dada zetu wasafi wa mwili na wasafi wa maumbile, alafu wanajua kujipodoa sana. Alafu Mungu amewajalia wanajua kuomba dua. Wale wengine wanajua kuomba dua. Utaenda kumsomesha sura Al-Fatiha, kaka utajuta, wala dhalini itakuwa vingine huko. Namshe, naulize sasa hapo, katika hali kama hiyo, huyu baba anaweza kufungisha hii ndoa kwa kuwa anamuozesha kafiri mwenzake? Abadan, abadan. Pakisha kuwa tu ni tofauti ya dini. Anamaanisha ni anamuoa. Nimesha kuelewa, muoaji ndio Muislamu. Mwanamke ni Mkristo mfano, na baba ni Mkristo. Ndiyo. Huu Muislamu anaenda kumuoa nani? Mkristo. Sio umesema hivi, lakini ruhusa iko. Hawezi kufungisha huyu baba yake, abadan. Kwa hiyo ni kadhi ndo atafungisha hiyo ndoa. Huyu wakati tutatoa hukumu sawa na hali iliyoko. Hivi hukumu yenyewe ipo ni kwamba msiwaoi hao.
Sio kama inaeleweka eh? Fatwa huwa inageuka kutokana na sababu nyingi. Huyo wakati litatizamwa kwa nini inafutiwa ama kwa sasa. Tunaoa kwanza wakina Maria, wakina Bora na wengine. Na msha nipata kusikia pia kwamba isi kuoneana huko ndio la mwisho. Ya kwamba mtoto anaweza kuwa wali katika ndoa. Hiyo ilikuwa wakati gani sasa? Ilikuwa elimu ya zamani hiyo, atakuwa wali acha. Huyo mwenye kuolewa atakuwa ni peke yake kwa hii dunia. Yaani mfano Mariam amemzaa mtoto wake Hassan. Ndiyo. Alafu Mariam anataka kuolewa. Ndiyo. Wao wanasema kwamba Hassan ndo awe wali wake. Kwa maana huyu Mariam alifisha baba yake, ndio. Hana baba mdogo. Hana baba mkubwa. Hana ndugu ya baba. Yaani mwa hiyo dunia amebakia yeye na mtoto wake. Ai kinafu. Uliza kaka. Inshallah. Acha tuulize hivyo, tutarudia. Na. Naam, Qur'ani na Sunna bila shaka. Ndo alisema mtume. Kipindi gani unakusudia? Na. Wapi huko? Ndo alienda kule. Naam. Naam. Ukasema nitaliuliza ili Mwenyezi Mungu akulipe. Fungua masikio na kujibu. Mtume wetu Muhammad alisema wazi, taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di kitab Allah wa sunnati. Nimekuachieni vitu viwili ambavyo mkishikamana navyo vilivyo hamtopotea baada yangu. Qur'ani na mwenendo wangu. Mkishikamana navyo vilivyo hamtopotea. Hadithi sahihi. Na huyo huyo mtume kwenye hadithi nyingine akasema hivi, almu'minuna ala shurutihim ma lam yuhillu haraman wa yuharrimu halalan. Inawezekana hii hadithi ndio ujue. Mtume akasema Waislamu wazuri ni wale wanafatisha yale waliokubaliana kati yao, pindi hayo makubaliano yao hayajaenda kinyume na mafunzo ya dini kwa kuja kuharamisha halali au kuhalalisha haramu. Umenifuata vizuri? Katika hii hadithi ndio huwa wanatumia watu wengi kwenye nchi tofauti ambazo haziongozwi kidini nchi. Waislamu wanaokuwa hapo wanatunga katiba ambayo yenye mnaita statute. Ile katiba inakuwa ni makubaliano kati ya wao Waislamu. Unanifuata vizuri? Kwa hiyo ile katiba wanaitunga kwa kuchunga mipaka ya Qur'ani na Sunna. Sawa na hicho kipengele, wasio kaharamishe halali au kuhalalisha haramu. Kwa ile katiba inatakiwa itembelee sawa na hadithi ya Mtume. Kwa mujibu wa ile katiba kuna watu waliivuka wakati huo unaosema. Na kwa mujibu wa sheria ya nchi yetu msimamizi wa katiba zote nchini ni waziri wa mambo ya ndani. Sio shekhe wala imamu wala nani. Nani? Waziri wa mambo ya ndani. Kwa hiyo kuna watu waliivuka. Baada ya kuivuka likatokea hilo uliosema, ikawa suhu tafahum, kuto sikilizana. Hawa wanaona wana haki na hawa wana haki. Hawa wana haki na hawa wana haki. Nani anatakiwa sasa irejelewe? Waziri. Kwa hiyo waziri alipoirejelea, mheshimiwa waziri akaona hawa watu hawa wana haki au hawana. Sio kazi yangu nikutaja hawa, niacha hawa. Kwa hiyo katika kama mzazi sasa kwa wote afanye nini? Awaite zile pande mbili, akawaite nje na mwenjoy. Ndio ile unalosema kule juu ambalo sio ukweli. Tena mumuokope Allah subhanahu wa ta'ala. Jamii yetu inaumwa. Ambalo sio ukweli. Maana mjini lugha ilijaa kwamba mashekhe wameombewa. Si ndio hilo eh? Sio kweli. Ndio maana muwaulize waliokuwepo. Ilipofikia mkutano kutaka kuanza mkutano, mheshimiwa waziri akasema nchi ya Burundi ni nchi inakubali dini zote, na huyo ndio ukweli. Katiba ya nchi kipengele cha kwanza kinasema la République de Burundi
est une république laïque. Nchi ya Burundi ni kwamba haichegamii dini yoyote. Kwa hiyo akasema, kwa hiyo hapa tulipo, nani atatuombea dua? Unifuate vizuri? Shekhe gani atuombea dua? Akasimamishwa Sheikh yuko hai. Na ukitaka namba zake nitazikupa, anaitwa Sheikh Miraj wa Ngozi. Akasimamishwa Sheikh ndio aliomba dua kwa niaba ya Waislamu. Sijua kama naeleweka. Sheikh akaomba dua na wakaitikia amin mpaka mwisho. Waziri akasema hivi, mimi sio Muislamu na ndio kweli. Na nchi yeshegamii nini? Dini. Acheni na mimi nijiombee mimi. Akaomba Mungu amuongoze ambaye alitaka kuleta fitna katika umma wa Kiislamu Burundi, yule aliyokuwa na rekodi kama hivi. Sio, analifanya vizuri. Kile kipande cha Sheniraji na kutajia akakikata. Nimeeleweka eh? Kile akakikata, akaacha kile cha waziri. Ili nyewe mueleweni. Unaona jinsi jamii inaumwa. Ndio maana nakwambia kaulize kila shekhe alikuwa atakwambia na kwambia. Na wale wa upande wa pili waliokuwa wanagombana watakwambia haya. Na ukitaka nimpigie simu Miraji tutemo parallel sila hivyo atakwambia hivyo. Na ndio ilikuwa hivyo. Lakini mjini, kwa sababu nyewe mnaona ni kale ambacho aliacha ule, lazima uamini hivyo. Na bila shaka aliyoyafanya ule Mungu wa muongozi alitaka kuleta zaha mjini. Lakini kwa nini alikuwa na nguvu? Kwa sababu kila mmoja alikuwa kipanic kama hivyo. Siku na wale wanauliza wale, majibu anambia ah, sio kweli, alianza kuomba ni fulani. Kwa hiyo na yule anafanya nini? Anatulia. Kwa jamii inaumwa. Na hapa ndo tunaipata faida. Mungu alitwambia ya ayyuhalladhina amanu injaakum fasikum binaba'in fatabayyanu. Ndio utaponia hapo. Akija yote na habari mpya, itafutie ubainifu. Kwa hiyo sio kweli, mwenzao Miraj. Nadhani kinaeleweka hicho, na hakuna tatizo kwenye hilo. Hilo moja. Pili, juzi kishindo jana, juzi nadhani ilikuwa ni Jumanne, nilikuwa na mdogo wangu Rumonge, alikuwa mheshimiwa rais wa jamhuri amekuja kufungua ofisi ya mkoa. Mimi niliitwa kama mashehe, nikaenda mimi na mheshimiwa mufti. Na bahati nzuri walikuwa mashehe wengi na Sheikh Salum Bijeje tulikuwa naye. Katika kuanza kama kawaida, wanakaribishaga ni watu wa dini. Nafasi ya Waislamu nilikaribishwa mimi, ndio niliomba dua ya kufunga kikao. Na haya yanafanyika mara nyingi na wote wanaitikia, hakuna tatizo. Jamani, hatuko Maka wala hatuko Somalia. Mara kuna watu wengine mnataka mkakae kwa hiyo wenyewe, haiwezekani. Nipe kuni, sio hapa. Sio kama naeleweka. Mnajua kama kuna Waislamu wako na wakataza Waislamu wasiingie mjeshi, wasiingie polisi. Wengine wanaenda mbali kwamba usiingie hata mbunge kugombea ubunge. Huu ni mtihani. Na sisi kama viongozi wenu tunasema nchi inawahitaji. Mchango wenu unahitajika. Tena tushukuru Mungu tuna nchi nzuri. Haijatuziwia kunako ibada zetu. Watu wamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na waende wakatekeleze hayo. Ndio Uislamu wa mwisho. Naam. Leo kuna imamu alizuswalisha swala ya zuhur. Naam. Alisahau atayatu ya kwanza. Naam. Mama akasema subhanallah. Ameshapanda. Ameshapanda. Alafu tukaendelea kwenye atayatu ya pili. Ya pili tena wapi? Au ya tatu? Ya pili ya mwisho bana. Ya mwisho. Yaani ya kwanza alisahau, ya pili sasa. Akatoa salamu. Mama tena akasema subhanallah. Yaani alitoa salamu kabla ya sijida mbili. Mama akasema tena subhanallah. Yeye akafanya nini? Akafanya simama tena. Wima. Wakasema tena subhanallah. Ilikuwa msikiti gani? Ilikuwa msikiti wa 14 Kundahangwa. Sasa wewe ulifanyaje wewe? Acha kwanza Waislamu. Wewe ulifanya? Mimi wewe kwanza. Kabla hujaanza kuuliza ulifanya?
Amini baki kwa tayatu. Yaani babu amepanda kwa baki zako na kusubiri huko chini. Pana wenye alisubiri na kuna wenye amesimama. Wewe kwa mwa wapi? Mimi nimebakia chini. Alafu akafanya rudia chini. Baada ya kusimama kateremka tena. Pako wenye alimfuata akafanya teremka chini sasa. Na wenye akateremka tena. Kateremka naye chini. Akafanya anasali sijida tu sahawi. Alafu baada ya kusijida tu sahawi akatoa salamu. Akafanya toa salamu. Kwa hiyo unauliza swali sasa. Afisa sio kuuliza swali tu. Hapo hapo wa mama akaanza kugumuka. Ngo hiyo swala haikubaliwi. Wengine wao inakubaliwa. Sasa imamu naye akafanya waambia akafanya anaanza kusema ngo mimi mmenichanganya. Ngo mmenichanganya ngo lakini swala haikuharibika kwa sababu sikuvunja nguzo. Sapo mimi nataka nijue hiyo swala ilikubaliwa. Kabla sijajibu hili swali. Wewe ulifanyaje wewe? Baada ya yote. Mimi baada ya mimi baada ya yote eh bana sala imo sala haimo mmenichanganya wewe ulifanyaje? Mimi nimetega masikio tu nikasikia kwa sababu ukauchuna. Eh. Unamwachia Mungu afanye jambo. Ah mimi nitauliza kwa sababu palikuwa hamna wajuzi wenyewe. Nimeshakufuata. Ndugu zangu wa Islam ile sala iliharibika. Ile sala iliharibika. Ndio maana wewe itabidi uilipe. Tena pana kesho. Kimaliza la isha unalipa mwuhusi. Maana ya kesho anayajua Mungu. Ile sala iliharibika. Wapi iliharibikia? Alivunja nguzo. Nguzo gani aliyoivunja? Nani anaiona? Na? Naam, at-tashahud al-akhir. Ambapo mkiswali mnataka tahiyatu kubwa. Vile alikuwa ameshakaa pale akaisoma tahiyatu kubwa mpaka mwisho. Ile ni nguzo. Ile ni nguzo. Kwa hiyo hata kama alikuwa kusujudu mara mbili sawa na maneno yako. Japokuwa yalitoa salamu ndio wakamshtukia subhanallah yalitakiwa tu amalizie salamu. Kwa nini? Kwa sababu kusujudu mara mbili ni sunna. Umenifuata vizuri? Ingawa alisahau ni sunna. Ama kutoa salamu na kumaliza ni nguzo. Hawezi kuivunja kwa sababu ya hii sunna. Sasa walipomchanganya akaacha na hii nguzo ya tahiyatu akafanya nini? Ayanyuka. Pale ndo alifuruka sana. Kaongeza rakaa ngapi? Ya tano. Juu ni dhuhuri. Alipofika juu tena nasikia subhanallah nyingi akafanya ile sala ilikufa. Kwa hiyo kila aliyokuwa pale mwambie mzee ile sala ni kuirudia yeye. Walimbishi. Tatizo leno ni juu mnapenda kubisha sana. Lakini mtu alifutu swali. Na mwenye alisema hivyo wakambishia wala na tena wengi. Ile na yakafana ndo maana ukiwajua waambie wairudie embo. Jamani hapa ni pazito hapa. Hapa hapana mchezo hapa. Ni jua tuweke kuwachekesha watu. Hapa sio. Na alisema hiyo sala ikuharibika kwa sababu hivi na hivi. Makamba alifanya maajabu ndani ya sala. Mzee mmoja alikuwa anapenda kusalia ngambo ya juu msikiti wa Makamba. Jamaa alipenda kusalisha Sheikh. Alipokuwa yuko anasalisha akafika kwenye sijida kama sikusahau. Kwenye sijida kule ya rakaa kama ilikuwa ni ya pili kama ni ya tatu. Kama alitengukwa na uzu. Kama alisahau Allahu a'lam bi. Matokeo akanyanyuka pale kimya kimya. Watu wako kwenye sijida. Wallahi. Kisha akatoka akafanya kosa anapasua sasa apite ili asiwagusi. Alafu bahati nzuri yule mzee anasalia kwenye kiti juu ni kilema na yeye amekaa anamuona sasa jamado mkuu akamdaka. Unaenda wapi na mimi shilingi mbili mtavizi? Waislamu imamu anachomoka. Akajikuta mzee ameharibu sala ya watu. Juu watu wote walicheka. Na kweli wanainuka jamaa. Hapa ni pazito shehe. Hapa sio pa kuparamia. Hapa ni pazito. Ni kwa kuwa muda umeisha na turuhusi kuongeza, lakini ukijaliwa inshallah tutaonesha hadithi kwa vipengele vitano au sita alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna gani tumpate imamu hapa kwa sababu ya masuala kama. Kuna mtu anaona kwamba mimi nikihifadhi Qur'ani nitasalisha watu. Kuhifadhi ni kimoja na
hapa fiku uswalani kingine ya hapa. Hapa kuna mazito. Kuna mwingine huwa anasahau, yeye ndio imam, anasahau, alafu kwa sababu hana nisubutu kusema labda ucha Mungu, anakauka. Mfano, yuko anawasalisha watu sana yote hii, na ndio imam, alafu anajikuta amerukuu. Kawaida kwenye ruku tunasema subhana rabbiyal azim. Yeye anajikuta amesahau, amesema subhana rabbiyal ala, subhana rabbi. Huwa inatokea. Alafu ameshainuka samia Allahu wa bihamdihi rabbana, lakini pale ningetakiwa niseme subhana, ila hakuna mwenye anajua kama jamaa pale alisahau. Hapa kwa mujibu wa sheria ni lazima na yeye alete sijida hizo mbili kwa sababu alisahau. Lakini kuna wakati kama hana ucha Mungu anaona la, nikileta mbili kule watu watajua tu kama nilikuwa nime anauchuna. Hazile na haoni kama anaharibu sala. Ndio maana hapa ni pazito. Sijui kama naeleweka. Eh. Kikubwa ni nini? Kaka usilali bila kulipa hiyo sala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma alimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana وزدنا علم دين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. ونسألك اللهم الدرجات العلى من الجنة ونعوذ بك من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم والحمد لله.